Odende huyo ndio tulichora na hii program ya kwa culture nikiwa fisher. Waziri, that person is a guru on blue economy. Hiyo Odende ni ofisa yako ya fishery, lakini mechukua yeye. Huyo Elijah ndio muti ya kites, na Mutanda ndio chief of staff yangu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, itachukua muda sana. Mimi nataka tu kukushukuru kama gavana wa Busia hapa. Nimezungumza na wewe na nimezungumzia hii watu yangu, na tuliwaeleza wakati ya siasa ilikuisha. Wale ambao tumechaguliwa tuko na muda kidogo sana ya kuweza kufanya kazi. Na mimi Mheshimiwa Rais, nilikueleza kama gavana ya Busia, mimi kazi yangu ni kujaribu kutatua shida za watu wa Busia. Na nikakwambia mimi niko tu na ile mpango ya kufufua uchumi katika wards, kutoka mashinani, tukipanda kwa sub county, tukipanda kwa county, tukilinganisha na national. Na hiyo ndio tunaita nini, ward based economic revitalization program. Na sasa hilo umekuja na hii program ya bottom up. Tukaona tu vile Busia iko chini, Busia inataka itoke chini iende juu. Sasa mimi nikaona hiyo tu ni bottom to up. Unanishika vizuri? Na mimi pia niko na ile ward based economic revitalization. Pia tunatoka kwa ward tukipanda juu. Unanielewa? Rais, pia nilikueleza, uliweza kutupatia nafasi. Nikasafiri kule kwa United Nations kukuwakilisha Kenya yetu katika ile mambo tunaita sustainable development goals. Tukaenda huko nikaona ile ma goals pia is fighting extreme poverty, education, inclusivity. Nikaona pia inaingiana tu na hii yetu, ile ya dunia mzima ya United Nations. Nikapima tena vizuri, mimi nikaona tu iko Kenya hapa kitu wanaita Vision 2030. Si mnaijua? Hata sisi si hapa tunafanya CIDP na tunalinganisha na hiyo Vision 2030. Siko namna hiyo, hata Bunyasi alikuwa huko. Nafikiria ulikuwa introduce mkudundu. Uko sawa. Huyo unajua tulishindana naye, lakini sasa tuko sawa. Siasa si uadui. Yeye anisumbui, hajaniandamania. Sisi tunaendelea tu. Sasa Mheshimiwa Rais, vile mimi nasema tu ni hiyo, kwamba hii Vision 2030 na ukiangalia ile Millennium Development Goals pia iko tu hapo kwa Vision 2030. Nikiangalia hii bottoms up yako pia iko tu hapo 2032. Ama nyinyi amuone namna hiyo? Sasa mimi nikaona tumelingana. Nikiona vile tumeshikana, ikabaki tu sasa tutafute njia ya kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba hiyo mipango inafanyika. Na hapa Busia, Mheshimiwa Rais, vile imesemekana, hapa ilikuwa ngome ya Azimio kabisa. Lakini tukasema sasa tumechaguliwa, agenda zinafanana. Mimi ni governor, wewe ni rais. Iko kazi ingine gani? Si ni kazi ya maendeleo? Sasa kazi yangu ni kuenda kutafuta ile iko juu, niongeze yetu hii akaunti, kwa sababu inashikana ile development agenda. Rais amesema pesa mashinani. We need economic revitalization. Nikasema imeingiana. Na mimi sasa shida yangu, sijui mnanijua. Unajua mimi sijui kujificha. Unajua mimi nikienda State House naenda tu mchana. Si mnajua, na tena nikikuja hapa sinawaambianga nimekuwa huko. Because mimi si mtu ya kuenda enda namna hii. Mimi ni mtu tu niko straight. Nikisema kama sitaki nitakukanisha tu. So mimi nikasema hii mambo tumeshikana. Sasa kwa hiyo umetupatia mbolea. Umetupatia mbegu ya pamba. Na hapa Budalangi tumesema mbolea tayari iko pale kwa National Irrigation. Najua mlikuwa mnaenda kuchukua hapo karibu na kuochanda. Na unajua chanda yako kuwa meregister watu. Sasa wanyala wakitoka hapa kuenda kuchukua huko, siba abasu mbu wengeko kidogo kidogo. Wanasema sasa nyinyi mumekuja kuchukua hapa mbolea na sisi hatupati. Lakini sasa tulisema mtafungua kidogo tena waanze kupata. Simesikia hivyo? So mbolea iko. Pamba mbegu, Mheshimiwa Rais, ulitupatia 17,000 metric tons. Lakini haitutoshi. Mimi nataka hata ukinitafutia tu mwanya, mimi niko tayari hata kununua mwenyewe. But I need the right seed.
Sasa wewe ukiambia tu hii kalro inisaidie ndio tusiende process ya registration nini? Sisi tuende pale India tulete mbegu watu wetu wapande. Hiyo tuko tayari. Kwa sababu 17,000 metric tons, we are only able to do 11 wards. A pilot project. Na tuko na 35 wards. Na hii mradi tunataka ishike. Upande ya mjugu, ile edible oils, ambazo zitaenda katika hiyo industrial park, ambayo ilianzishwa, sisi pia tunataka hiyo mbegu. Na Mheshimiwa Rais nilikueleza, hii pet project ya hapa, ambayo nilisikia ukitaja, is part of the National Irrigation Projects Agenda. Ile 200,000 acres ambayo una target. 20,000 zinataka zitoke hapa Budalangi. Na mimi niko tayari kusema hata kama bado wanafanya hiyo, tupate area kidogo, pia tuanze kuproduce mbegu ambayo itafeed kwa hii vitu. Na tusaidiane. Hiyo ndio itafanya watu wetu waanze kupata pesa. Tumesha sign mkataba na Rivertex. Pamba sasa kilo, kuna hiyo wanasema minimum guarantee. Kilo tumesema ya pamba itakuwa 250 shillings. Mumanye ni mnurio? Siba akure nge 50 bob, ilikuwa 50 shillings. Sasa ni 250. Na ile vitu inatoka kwa hiyo, ngeitatengeneza chakula ya ng'ombe na chakula ya samaki.